baadhi yenu mnajua hii story, na irudia tu kwa ajili ya kufundishia kwa haraka haraka. Nilikuwa mimi nimeanza kazi ya uinjilisti eneo fulani kule Morogoro, Tanzania. Tukapata muumini wa kwanza mmoja. Baada ya kumhubiri injili akampokea Yesu, akahama lile eneo ambao nipo, akaenda kuishi milimani ndio kwao kijijini. Lakini yule dada aliendelea na imani, hakumwacha Yesu. Mawasiliano ya simu wakati huo ni shida. Unakuta simu ni moja. Kwa hiyo ukitaka kuwasiliana na mtu unaenda kumuomba mtu fulani, naomba nipigie namba hii. Na huko juu vijijini hakuna simu. Nimekaa mpaka nikampoteza, sina habari na yeye, hata akilini nikafuta kwamba kuna mtu kama huyo. Lakini siku moja ghafla akaja mtoto ambao wanatoka milimani wanakuja kuuza ndizi zao hapo katika tambarare. Akaletea karatasi. Ile karatasi imeandikwa kwa penseli. Kumbe ni yule dada alimwelekeza mtoto, fika kwenye nyumba fulani, utakuta mtu fulani, mpatie hii karatasi. Ile karatasi ananiandikia kwamba anaumwa sana, anahitaji twende kumuombea. Nikamtafuta mzee mmoja wa kanisa ambaye tulikuwa naye, nikamwambia nisindikize twende kule kwenye ile milima. Tukaenda kwenye ile milima. Ni milimani juu. Tukafika kwenye ile nyumba. Tuko kwenye ile nyumba mle ndani, nje kwa nje hivi, anakuja mjomba wa yule dada. Yule dada yuko ndani. Mjomba alivyokuja tu, swali la kwanza akauliza, Mbaga ni nani hapa? Alafu ameshika panga. Mzee wa kanisa akawahi akasema, ni huyu hapa. Anambia, wewe ndio umeniharibia huyu binti yangu. Nikamwambia, kwa nini? Akasema, tukimwambia ende kutambikia kwenye mizimu anakataa. Anasema Mbaga alisema. Nilitaka nikufahamu wewe ni nani. Mtoto anaumwa. Nashukuru yule dada alinitetea saa ile, akajibu akasema, mjomba, sio yeye, alinisomea Biblia. Tukaingia ndani pale kwa yule binti anaumwa. Ukiangalia kitandani alipolala ni kama vile ni kablanketi tu kamekunjwa hivi. Kwa jinsi alivyokonda. Anaongea kwa sauti, anasema, ni mimi hapa, niombeni. Nikamshika mkono, siwezi kusahau. Nimemshika mkono, joto unalolisikia kwenye mkono, unajua huyu mtu anaumwa. Nakumbuka tu akasema, sitamkana Yesu, niombeeni. Mungu akipenda nipone, asipopenda nife, maana nimechoka haya mateso. Kabla tujaomba, mzee wa kanisa akanikonyeza, akaniambia, njoo. Zile nyumba za vijijini nyewe mnazifahamu, mmesimama nyuma hapa na hapa ni kwenye dirisha. Kwa hiyo saa nyingine mnachokiongea hapa. Ile mzee akaniambia, Mbaga, wewe ni kijana mdogo sana kwangu. Nikamwambia, ni kweli. Na ni kweli, ni mzee mkubwa. Akaniambia, huyu anakusikiliza wewe sana kuliko mimi. Naomba ukamshauri hivi ili apone. Mwambie akubali, wakatambikie tu mizimu yao, atarudi kanisani. Kumbe kale kadada kanasikia. Unajua niliwaambia hapa, unaweza kuwa na imani imara haijalishi una miaka mingapi kanisani. Tunarudi pale, kanasema, nimesikia, lakini hicho mlichosema hapana. Mimi niombeni vitu hivi, nipone au nife. Basi. Ila kurudi kwenye magoti tena ya shetani. Nakumbuka tukaomba ombi fupi sana tu, kwamba Mungu mtendee, ikikupendeza umponye. Na mimi napenda ili, napenda pia na ulichukue ukipenda. Ninapoongea mimi na Mungu, sipendi kumfanyia Mungu unafiki, namwambia kile ninachotamani. Kaambia Mungu, kwa kweli ninachotamani apone, iwe ushuhuda. Haleluya. Tukatoka nje, mjomba hasira zimeisha, tukaletewa uji ili tuweze kunywa pale. Wakati uji umeletwa, kabla hata sijaweka mdomoni, kale katoto kakaja, kakaniambia, mwinjilisti. Nikageuka, ni dada anasema anaomba uji. Nikasema, hapa. Nikamwambia, chukua ua kwangu. Kakapeleka kule, kakanywa. Anakunywa ule dada, anakunywa. Tumeingia ndani, nilisikia furaha, maana amekunywa ule uji, amaliza, jasho likaanza kumtoka. Anahitaji aende kile chumba kile. Nikamuuliza, usaidiwe? Anasema, hapana, nitaenda mwenyewe. Wakati anatembea sasa, huku anatetemeka, mzee wangu akaninong'oneza, akaniambia, sikia nikwambie, ukiona mgonjwa mahututi amekula, maana yake ndo anafanya nini? Anaondoka.
Alivyoenda kwenye kile chumba mnachokifahamu akarudi, namuona natembea, nikasema hapa ni kuondoka. Tumeshuka na yule mzee wangu hatuongeleshani. Tunashuka kwenye ile milima. Nilipotea. Baada ya pale nikaenda Bugema kusoma university. Sikujua kilichoendelea, sina taarifa yoyote. Niko mji unaitwa Morogoro. Nanunua aina fulani ya samaki ambao wanaweza kukaa muda mrefu bila kuharibika. Wanatokea maeneo ya Kigoma. Wanauzwa Morogoro kwa wingi. Kwa hiyo inapangiwa kwenye box sokoni. Nasikia mtu mmoja anaongea. Unajua ukikuta mtu ambaye anakuongelesha kama anakufahamu, kuna namna unaona tofauti. Akageuka akasema, kwanza kanitazama na mimi nikamwangalia. Akacheka na mimi nikasema labda tu ni mtu ameniona kwenye mahubiri mahala fulani, na mimi nikatabasamu. Akamwambia yule anayeuza samaki, hiyo bili yote ya kwangu. Unitazame vizuri. Kumwangalia ni mdada. Alafu mimi ni mkaka sijaoa. Nikasema hii bili ina usalama kweli? Na yeye akanigundua, akacheka akasema, najua umechanganyikiwa, lakini kubali tu hiyo bili ije kwangu. Nitalipa yote. Nikamwambia hapana, nataka nikufahamu wewe ni nani. Akaniambia ninajua kabisa umenisahau, lakini ngoja nikukumbushe. Milimani, akataja eneo. Alafu akataja uji. Aliposema uji ndipo akili karikola. Ni wewe? Akaniambia ni mimi. Nini kimetokea? Akasema mlivyoondoka nguvu ziliendelea. Appetite iliongezeka. Nikala nikawa na afya njema. Nimetoka huko nafanya biashara hapa. Bili hiyo ni ya kwangu. Mpaka sasa hivi unabisha? Nikamwambia nimekubali. Kuna jaribu wewe unanitazama unalipitia sasa hivi. Usikubali kuondoka hapa. Endelea kubaki mpaka upite. Kwa sababu kwa hilo jaribu Mungu anakupitisha kwenye moto. Sio kwa sababu hakupendi, anahitaji akutakase uchafu utoke.